mpaka kule Eldoret. Na asante sana Nuru Abdulaziz, mtazamaji, tuendelee na msururu wa taarifa zetu. Mhasibu katika mamlaka ya barabara za mashinani KERRA mwenye akaunti za benki zilizowekwa vikwazo sasa anaitaka mahakama kuamuru tume ya kupambana na ufisadi kuachilia shilingi milioni 21 anazodai kuwa ni hazina yake ya kulipia mahari ya mchumba wake. Daniel Munyoki Wambua kupitia kwa wakili wake Dunstan Omari anadai kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC ilifunga akaunti yake kimakosa, kwani ilifunguliwa mahususi kwa kusanya hela za kulipa mahari. Tumpate sasa mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo. Katika kesi iliyowasilishwa chini ya cheti cha dharura na mawakili Dunstan Omari na Martina Swiga, mhasibu katika mamlaka ya barabara za mashinani KERRA Daniel Munyoki Wambua anashutumu tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kwa madai kwamba haisemi ukweli kuhusu akaunti ya mahari. Wambua anasema alipaswa kulipa mahari mnamo Agosti 5, lakini hafla hiyo ilitatizwa na mahakama kuu baada ya amri ya kusimamisha akaunti yake ya benki iliyokuwa na shilingi milioni 21 za kulipa mahari. Mawakili Omari na Swiga wanasema pesa ambazo mahakama ilizuia zilikuwa michango kutoka kwa marafiki 950 wa Wambua ambao walijitolea kwa wingi na kwa hali na mali ili kumwezesha kugaramia mahari kwenye sherehe ya posa kabla ya wanamapenzi hao kufunga pingu za maisha katika sherehe ya kanisani. We have very firm instructions to pursue EACC, because if the Ethics and Anti-Corruption Commission, an entity created by the Constitution, whose mandate does not include the war on lovers. And this has in turn affected his rights under Article 45 of the Constitution, which allow each and every one of us to form a family or be associated with a partner of your choice. Mawakili hao katika wasilisho kwa jaji Maina walisema EACC ilimueleza Maina kwamba Wambua alihusika katika ufujaji wa pesa, kauli wanayosema ni ya uongo na ya kupotosha kabisa. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC ilipata maagizo ya mahakama Alhamisi iliyopita ya kuweka vikwazo zaidi ya shilingi milioni 21 zilizokuwa katika akaunti tatu za benki zinazohusishwa na Wambua. Margaret Kimathi, NTV. Tazamaji hapo wengi.